Matatizo yalianza mwezi Machi mwaka uliopita baada ya Pauline Wandia kupatikana na saratani ya matiti iliyomlazimu kuacha kazi aliyoifanya ya kuuza nguo. Pauline alitarajiwa kufanyiwa matibabu ya chemotherapy pindi tu alipopatikana na ugonjwa huu, lakini kutokana na ukosefu wa hela amesalia nyumbani na maumivu. Uchungu ila napitia ni mingi. Sababu matiti inauma ndi kuuma ile kuuma kabisa hapa. Alafu naruti inauma mikono. Mikono hii siwezi shika kitu kama hii. Inauma kabisa. Na kufuatia mkurupuko wa virusi vya homa ya corona hapa nchini uliosababisha kukatizwa kwa mikutano yoyote, imekuwa tatizo sana kwake kupata michango akisalia tu kutegemea misaada ya wasamaria wema. Na manjirani sasa siku hizi hawakuji sababu corona, hainini ya watu hawakuji sababu ya corona. Kuna msichana ndio ananileteanga chakula huyu saa saa kwa saa, lakini sio wakati wote. Saa ile hatuna tunakaa hivyo. Faith Kwamboka ambaye ni mwanawe amekuwa msaidizi wake ikizingatiwa kuwa hawezi kufanya kitu chochote bila usaidizi, na iwapo alikamilisha masomo yake ya kidato cha 4 mwaka uliopita, ndoto yake ya kujiunga na chuo cha kifundi imezima. Mama hapo mali unamuona hezi simama hezi fanya kitu. Mimi ndo namuosha, mimi ndo namfanyia kila kitu. Kwa hivyo wenye wananisikia, tafadhali naomba msaidie mamangu aweze kwenda ofisa hospitali. Mama ameumia sana, hata kuna wakati anaumwa. Ananiambia Mungu amchukue tu. Kama kuna kitu tu wenye wananisikia, msaidie tu mamangu. Tuko tu mimi na yeye hivyo. Kwa sasa Pauline anatarajiwa kupata shilingi milioni 1 ili kufanyiwa upasuaji na matibabu ya saratani, lakini kwa sasa hali ya uchochole imewalazimu hata kulala njaa wakati mwingine. Na time venye alianza kugonjeka, hata ukipigia tu hata relative hata mmoja kupigia akutumie kitu anakuambia hana. Tulikuwa saa zingine hata tunalala njaa. Kilicho salia sasa ni matumaini kuwa wasamaria wema watajitokeza na kumsaidia na fedha za matibabu ili arejelee maisha yake ya kawaida. Mwenye anataka kunisaidia, anisaidia tu niende hospitali ilo chungu niache kusikia na imatiti ipone. Haja yangu niipone kabisa. Nikae vile nilikuwa nikikaa maisha yangu ya kitambo nikijitavutia. Jijini Magundu, K24 Weekendi.